Taifa la Tanzania bado linakumbwa na mvua kubwa katika mikoa mbalimbali ambazo zinaleta athari kama uharibifu wa mali na hata vifo vya watu. Kufuatia hayo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imeendelea kutoa tahadhari kwa watu waishio mabondeni kuhama ili kuepusha athari kama hizo. Hayo yanajidhihirisha tena katika jiji la Mwanza, katika eneo la Mabatini, baada ya mvua kunyesha na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya wakazi wa mtaa Mabatini, ikiwa ni zaidi ya mara moja kushuhudiwa mafuriko hayo. Waathirika wa mafuriko wameiomba serikali kufanya maboresho ya baadhi ya miundombinu, hasa kuzitatua kingo za mto Mirongo. Kwa majina naitwa Abbas Miraj Hussein, ni mkazi wa Mwanza hapa, lakini pia ni mzaliwa wa hapa hapa Mbatini. Ndani kuelezea kwa tukio hili leo la mvua, kwa kabisa alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, hii mvua imekuja baada ya kuwa tumeshamaliza ibada. Maana baada ya ibada ndio mvua ikawa imeanza, nadhani ikatokea yenye kutokea kama mnavyoyaona hapa. Msikitini hapa maji yamejaa, nadhani mkiangalia kwa mbele kule mnaona iskuta ilipofikia kule, ndiko sehemu ambako maji haya yameweza kufika. Kubwa ambalo naweza nikaliambia serikali ni kuhakikisha kwamba tunaboresha hii miundombinu. Miundombinu inakaa sawa. Na maana miundombinu ikikaa sawa, hii athari ya haya mafuriko hayawezi tena yakatokea. Lakini kubwa kama ombi, sababu msikiti kama msikiti ni chombo ambacho kinahudumia watu wengi. Takriban watu wengi wanapata manufaa kupitia swala zima la misikiti. Ndiko sehemu ambako watu wengi wanaweza kukutana na wakamweza kumwabudu Muumba wao. Hivyo basi, ningeomba serikali kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaboreshwa. Mfano katika msikiti wetu huu, uwezekano wa kuboresha hii miundombinu upo. Na maana msikiti unaweza kunyanyuliwa kwa juu, alafu chini hata maji yakija hayawezi kuleta athari yoyote. Kwa hivyo basi, ningeomba serikali, lakini pia hata na zile taasisi binafsi zinaweza zikasaidia msikiti huu. Naitwa Nurat Faustine Sospita. Kwanza tulikuwa msikitini, tuko tunaswali, mara tukasikia mungurumo kwa nyuma ya jengo. Tunashangaa hivi, mara maji yakaanza kuingia. Tuko pale tufanyeje, tunainua mazulia hivyo maji. Tunawahi kwenye vyumba vyetu tunakutana na maji tena. Tukawa tu kukimbia kimbia hivi. Kwa kweli mimi namuomba Mama Samia atusaidie, miundombinu Mabatini hapa iko ovyo sana. Watu wamejenga, wameubana mto, afu mto mimi ninavyoona lile daraja la pale kama vile waliliweka usawa ambao sio. Walitakiwa wangelivuta usawa wake. Baki kila maji yakija, mvua ikinyesha tu, yanafuata ramani tofauti na mto. Na sasa hivi barabara imeshabomoka pale, wangeiharakia ustaarabu ili ukawa ustaarabu mzuri, tukaepukana na hii janga. Kwa kweli miundombinu Mabatini hapa ni mibaya sana. Tunateseka ndo kama hivi. Sasa hivi tumelowanisha magodoro humu ndani, kila kitu msikitini hapo, mazulia, kila kitu hamna. Mimi naitwa Fatuma Kondo Suleiman. Ni mwenyeji wa Mwanza hapa. Nyumbani kabisa Dar es Salaam, lakini hapa ndo nimekuwa kama nyumbani sasa. Ni mwenyeji sana kuliko kule. Mafuriko ndio ikipita mwaka mmoja wa pili mafuriko yamekuja. Ikipita mwaka mmoja wa pili mafuriko yamekuja, lakini haya sasa hivi naona yamezidi sana. Mimi na hali yangu kama hii, kila siku ninatolewa ndani nimebebwa. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya mafuriko anayaleta mchana, lakini kama usiku nitafia ndani. Kwa hiyo ninamuomba rais, ni mama lakini ni mwanangu, Rais Bi Samia Suluhu Hassan atusaidie sisi tulio mabondeni, hasa mimi kwa uwezo wangu migusi. Miguu yangu ilishakufa miaka mitano iliyopita, natolewa kwa kubebwa, na siku ya kukosa mtu wa kunibeba, basi tutashughulika nipate kuhama, manake sina hata pa kwenda. Kwa majina naitwa Shabani Majaliwa Msugwa Bregea, ni mkazi wa Mabatini. Kiufupi sikuwepo, lakini nimekuja hapa nikakuta hali sio nzuri, na mimi nilikuwa nimewahi ili niweze kuokoa vitu vyangu, maana nimepigiwa simu nikiwa kazini. Nimekuja hapa nikaingia ndani nikakuta magodoro, kila kitu pamoja na unga ambao nilikuwa nimebakiza ndani umelowana. Kwa kiufupi kila kitu kimelowana,
na kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tunaomba hizi taarifa zimfikie Mama Samia Suluhu, rais wetu, ili aweze kujua anatusaidiaje mahali hapa Mabatini. Kweli watu wamejenga, lakini hali so nzuri, yani mvua ikinyesha tunapata changamoto kweli kubwa. Kuna wengine wanapoteza maisha, wengine ndio hivyo tena wa majeruhi, lakini tunamshukuru Mungu sisi wazima. Kwa jina anaitwa Grace Palace, ni mkazi wa Mabatini, mfanyabiashara mjasiriamali. Tulikuwa na ofisi yetu hapa, tulikuwa na michele, tulikuwa na nini. Bahati nzuri Mungu amesaidia, michele tumeiwahi, tumeiokoa. Tunaomba Mama Samia atutengeneze daraja hilo lilepushwe, na pia tunaomba wakazi wa huku tulioko barabarani kama kutuondoa, tuondoe daraja lirekebishwe. Unaitwa Mwenye Kondo Ibn Khamis Ibn Dunia, mkazi wa Mabatini, mtaa Mabatini Kaskazini, maarufu kama mtaa wa Mtoni. Hii adha mara ya kwanza kabisa ilianza mwaka 2000 mwezi wa kwanza, ndio ilikuwa mafuriko ya kwanza tangu tukae hapa. Hapa manake tupo sisi tangu miaka ya 80, lakini hapajawahi kutokea mafuriko wala nini. Adha imeanza mwaka 2000, na tatizo kubwa daraja la Mabatini limeziba, tundu limekuwa dogo, kwa hiyo linachangia kwa kiasi kikubwa sana maji kujaa ili eneo. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, adha kubwa daraja la Mabatini linachangia, manake mvua hata kama ndogo, maji yanapita juu ya daraja, gari zinasimama, shughuli haziendelei. Kwa hiyo adha kubwa hapa daraja ndio adha. Kitu kikubwa warekebishe daraja, liinuke, litanuliwe, naona mambo yanaweza kukaa vizuri, lakini bila hivyo tutakuwa hali ndio hii mpaka milele, hakuna kingine zaidi ya hicho. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa huo Hamisi Nasoro ametoa ufafanuzi juu ya hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kuhusu madai ya wakazi wa mtaa huo. Mimi naitwa Bwana Hamisi Nasoro Shaban, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mabatini Kaskazini, kata ya Mabatini, wilaya ya Nyamagana. Kuhusu suala zima la mafuriko ambayo yanatokea Mabatini, mara nyingi yanatokana na ufinyu ufinyu wa miundombinu, hasa ufinyu wa matundu ya daraja ambalo linapitisha maji katika mto Mirongo kuelekea ziwa Victoria. Daraja hili limekuwa ni la muda mrefu, linaendelea kujaa, linaendelea kuzibwa matundu yake sana na mchanga unaoletwa na mvua. Vile vile kuna mabomba, kuna nguzo ambazo ziliongezwa wakati wanalirekebisha daraja hili ili gari ziweze kupita kwa vizuri, na watu wa idara vile vile waliweka nguzo zikawa ni nyingi kiasi ambacho tundu za daraja zikawa zimepungua. Hivyo basi mvua inaponyesha mara nyingi zinakuja na takataka. Watu unajua wengine wana tabia ya kutupa takataka ndani ya mitaro ambayo baadaye inaletwa na maji kufika hapa kwenye daraja, inakwama, tundu zinaziba, na matokeo yake mafuriko yanatokea. Kutokana na hii hali, ukweli ni kwamba wananchi tulishawapa tahadhari, na kila wakati tunawapa elimu na kuwapa tahadhari kuhusu masuala haya ya mafuriko. Hasa kwa kipindi hiki tuliwatayarisha wananchi wote na tuliwaitisha mkutano kwa kuwaelekeza wananchi wote wanaokaa kando kando ya mto Mirongo wajihadhari na mafuriko, kwani mvua zinazokuja zitakuwa mvua kubwa na za hatari. Hivyo wananchi taarifa wanazo, na walioweza kuondoka waliondoka, ambao bado wapo basi wana tahadhari kubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi kinachotokea unaambiwa tu kwamba nyumba imeingiliwa maji, lakini nini madhara hayapo. Yaani hamna watu wanaokuwa wamezulika zaidi ya vitu vyao kuloa. Kuhusu mvua hizi zinavyoendelea kunyesha na hali halisi ya mto Mirongo, taarifa ninayo uzuri, tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais wetu msikivu, ameshafanya taratibu tayari
mto huu unaenda kuelekewa kujengwa, na baadhi hasa hasa hata hili daraja tayari limeshafanywa tathmini na ramani na michoro yake iko tayari. Wakati wowote daraja litaanza kujengwa la mto Mirongo. Na ukiangalia baadhi ya nyumba zilizopo kando kando, nadhani serikali imeshazifidia tayari kwa ajili ya ujenzi wa hili daraja na mto kwa ujumla. Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.